na viongozi wenu. Tulichukua tu muda kidogo, lakini next time tutaenda haraka kidogo. Na nimeanza kuwauliza, nje mimi siishi hapa, ni hao ndio wanaishi hapa, nyinyi mnaishi hapa, si ndio? Niliuliza ni wapi na wapi na wapi ijawekwa stima. Mnipatie karatasi imeandikwa, mimi nianze kufuatilia hiyo kazi. Nimewauliza mambo ya maji, muko na projects za maji zenye zimekuwa zikiendelea, hiyo project imefika wapi, tunafaa ifanye nini, wapi haina project, tuhakikishe kila mama ako na maji nyumbani kwake. Tumeongea maneno ya barabara, nimewaambia muprioritize mabarabara yenye mnaona inafaa itengenezwe. Staki museme ni barabara ya county, hii ni ya national. Hiyo si kazi ya wewe kama mwananchi. Wewe kama mwananchi unataka barabara itengenezwe. Mimi na gavana wenu mmeona tumeanza unity, tunafanya kazi pamoja. Simeona? So mkisha sema mnataka hii barabara, nitaangalia kama ni ya mjumbe. Kama ni ya mjumbe nifanye. Kama ni ya gavana, niende akwa kwake, tuongee na yeye, niambie tafadhali, watu wa Chebilati hii barabara wanasema tengeneza, unipatie timeline. Siku gani barabara itatengenezwa? Na siku ile inatengenezwa, mimi niko hapo na MCA na yeye, tunasindua hiyo barabara. Siku ile niko na barabara yangu ya national, yeye atakuwa hapo na mimi, tukizindua hiyo kazi. Sini sawa sawa? Nyinyi kama wananchi, chenye mnataka ni barabara itengenezwe. So nimeitisha, niambiwe, list ya barabara in terms of priority, tuanze na gani, alafu gani, alafu gani. Kwa sababu tunajua, kuna hii msemo inasema Rome was not built in one day. So ni gani tutaanzia, alafu gani, alafu gani. Lakini yenye nataka nifanye saa hizi, kama si leo ni jana, ni mambo ya stima. Hiyo najua niko na uwezo na naweza anza saa hizi. Ni sawa sawa? Maji nimesema kuna projects mko mnaendelea. Ni kunayo? Kuna water projects zimeendelea, kuna zingine haziko. Hakuna maji. Kabisa kabisa. So ni fresh tunaanza. Tunaanza fresh, si ndio? Fresh na mama. Kila kitu ni fresh na mama. Nimedanganywa? Sasa si nimekuja kwa wananchi, sasa waniambie ukweli. Si nyinyi wananchi ndio mnasema? So kuna mwananchi mmoja anataka kuja kuniambia hapa. Nipatie nafasi mmoja tu. Nani huyo? Kwa kila mtu, si ndio? Mumemnominate ama amejinominate? Haya, naenda direct kwa point. Maji kama wamekudanganya, hakuna maji hapa. Ama iko mama? Kwa maji. Wanijaribu kutengeneza, wakawacha, wanakuja mia na hakuna maji. Ama ni ukweli? Sasa anza upya, utuwekee maji. Kama walikuambia maji iko, hakuna maji. Ndio. Ndio manake nilisema ukuje kwa wananchi wa kuambia shida za. Hapana, kwa watu fulani wanajitenga wanataka kuambia shida za hii ile. Wananchi ndio wanajua. Ama namna gani? Sawa. Sasa nimesikia sasa. Si hivyo. So tutaona mito zenye ziko, tutengeneze kitu inaitwa dam. Alafu tutengeneze tank juu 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 mahali ndio maji tuanze distribution. Sawa sawa. Distribution nafanya na county, lakini mimi tutashikana na governor na MCA wenu, tuhakikishe nitatengeneza dam, nitengeneza tank, county watengeneza distribution, maji ifike kwako mama. Ni sawa sawa? Si nimewasikia sasa? Hiyo kazi tuanze kuipanga sasa hivi. Unajua vitu zingine ni za kupanga. Sawa sawa? Ndio ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 tarehe 10 tuendelee na ile kazi tutakuwa tumepanga. Lakini saa hizi nimewaambia mambo ya stima mtaanza kuona ikiendelea. Tumeanza tayari na Kibwareng.
Kuna 137 households Kibwareng wanaanza kuwekea stima tayari as we speak right now. So, Kibwareng. Si Kibwareng, Kibwareng. O Kobujoi. Sinivo. So, tutafuata pia na za Chebilati. Ndiyo hata nyinyi muone mkono ya mama vile inaendelea. Kazi ya mama vile inaendelea. Sinivo. Na sisi wananchi, unajua hii game ya mpira imeisha. Tunaenda sasa tunascore ya national moja tu, sindio? Si ingine tumescore tumemaliza? Ati bado? Bado? Si tumemaliza? Tunaenda national sasa, sindio? Bado tunafanya county games kweli? Constituency games bado tunafanya? Sio tumemaliza? Tunaenda national. Si hivyo ndio game inaanzanga? Tulikuwa tunaanza huku chini paka national. So the only national game tuko nayo ni ya William Samoe Ruto. Akue the fifth. Sinivo? Na William akiwa huko, sisi tuko hapa kama wana UDA, tumsaidie kwa bunge, tupitishe zile sheria atahitaji kuhakikisha kuwa ameitimiza bottom up economy. So Deputy President atahitaji watu wa UDA, watu wa Kenya Kwanza kumsaidia kupitisha sheria. Mtu wa independent hawezi pitisha sheria. Unajua mtu wa independent anakuwa hapa ama pale. Lakini mtu wako wa UDA anajua huu ni wangu. Hata kwa bunge anasema niko na wabunge wangapi. Si hivyo ndio hivi. So tuhakikishe amepata hizo numbers kwa bunge, tuhakikishe amepata hizo numbers kwa county pia. Tuhakikisha amepata hizo numbers kwa Senate. Kwa sababu Senate ndio mnahitaji pesa ya county ikuje county. So kama pesa iwezi kuja na mjampatia wajumbe, mejua mtamlaumu. So tumpatie ile nguvu anahitaji kufanya hiyo kazi yake kwa miaka tano yenye ataitisha. So kazi yetu ni kupiga suit. Tuvae suit tukaa. Tuende tarehe 9 mwezi wa 8 tumalize hiyo kazi, kazi iendelee. Lakini mambo ya stima mtaziona hivi karibuni, watu wa Kenya Power wakiendelea wakizindua hizo makazi. Sawa sawa. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Chief. Wacha niwasalimie tena, amjambo. Amjambo. Mekuja, mama amekuja kuwasalimia. Mnamwambia aje? Tunamwambia karibie tena. Sasa tunasema tunasema poleni kwanza. Mtumewakalisha hapa kwa muda mrefu. Tumekuwa kule ndani.